Tunatumia teknolojia ya drones ya kuhakikisha kwamba hizo ndege karibu milioni 5 na inaharibu mimea sana hapa. Na hii mimea ngano ni moja yao yenye tumeweka mbele kuhakikisha kwamba hakuna tena kutoa hizi chakula kutoka nje. Lazima wakulima wa Kenya wasalishe. So siku ya leo tumeweka hii mpango na itaendelea kwa siku 5. Wakati wa siku 5 hii mpango yenye tumeweka hapa itahakikisha kwamba hizi mandege zote zimehamishwa kutoka hapa, na wakulima wa ngano watafaidika na hiyo shida yenye walikuwa naye. Kila siku walikuwa wanatumia sisi fufusela kufukuza hizo mandege. Itakuwa yenye imekuwa gharama kubwa, itakuwa faida kwa mkulima. Ningependa kuwajulisha wakulima ya ngano sasa waanze kupanda ngano, kwa sababu hii mpango tumeweka ya teknolojia sio mpango ya wakati huu peke yake, ni mpango yenye itaendelea kwenda mbele. Tutaweka contract na county government ya Narok na ya wale wengine wenye wanapanda ngano, ili tuwe na mpango ya kawaida inaendelea kila mwaka kusaidia wakulima wa ngano na hizo wakulima wengine wa cereals. Hasara yenye wakulima wa Narok wanapata kwa siku moja, kwa sababu hii ndege inakula karibu kilos 50,000 kila siku. Wakulima wa Narok wanapoteza. Kwa maneno ya kwa upande wa pesa ni karibu milioni 2.2 kila siku wakulima wa Narok wanapoteza. Na wale wakulima wenye waliharibiwa ngano sao, tutaona vile tutaongea na AFC